tunataka tuweke tuweke hivyo nyaraka. Wala wala nitakupigia tofauti. Shika hapa ushikilie. Ale mama aliyetupa. Hapo unaona Kenya hapa ujana kiemezi. Hivi mshindo wako hapa. Hata hivi hapa. Kwa kile hapa ameenda kupatia. Baba ni natua mama wewe ni tena baba ni natua wewe ayai mama mama bye baba wewe ni tena baba ni natua wewe unanipenda ayai mama ni sema ukashi wewe baba nenda mukashi nenda kuona Joshua wewe ni nyumba. Hey!